nilikuja mtoto alikuwa ananiuma tu vizuri na ikakuwa daktari akasema wanidunge shindano wapoeshe hiyo uchungu ya mtoto hati kwa sababu lakini wenyewe nasema nilikuwa in labor wakasema by jioni njia itakuwa imefunguka baadaye daktari manas wakakuja nikaona ati leta mkono daktari amesema tukudunge hizi shindano sipoishi uchungu uende kwa wote mimi nikapeana mkono wakadunga shindano mbili wakanipea dawa nyingine hivi nikameza immediately nikazirai madawa zilinipendukia nikakuwa najikuta kwa mbaya baadaye na daktari mkubwa akakuja nikasikia wanawagombanisha kwa nini mmechukua hii dawa mnapatiana mgonjwa mnataka kupoesha uchungu mtu akiwa in labor hiyo labor already imeshaanza hauwezi uwa labor baadaye huyo daktari akasema sasa basi kama ni hivyo kwa sababu ameshazirai huyu sasa si wa kuzaa nomo peleke theater kaenda emergency case nikaenda theater rakaraka nikakuwa theater nikafanya nini mimi nikatoka tu theater nikakuwa mzima siku hiyo 24 nilikuja 26 ndio walitoa watoto 26 kutoa watoto hawa nikakuwa 27 mzima 28 29 wakani discharge nikaanza kwenda nursery watoto walikuwa wamepelekwa nursery ikaonekana weight ya mtoto wa pili iko huko chini kidogo wapelekwe nursery kama bado mimi naendelea kuwa mzuri nilipojitia nguvu nikaanza kwenda nursery nilikuwa naenda nursery lakini najikaza tumbo naambia daktari hii tumbo yangu kuna mahali nikifanya kama kuinama kukamua maziwa nasikia uchungu. Daktari wanaenda tu hivi. Ati hiyo ni uchungu ya kawaida. Kunywa maji mengi itapoa. Nikamwambia hapana, hii tumbo. Nikaendelea. Hiyo siku yenye walinidischargea. Wakanidischarge hapa huwa wanadischarge hapa watu na mnaenda kwa room 5. Nilipo wananifukuza hapa. Naambia mimi nasikia vibaya. Hata kama naenda room 5, nasikia vibaya. Sasa tumbo ikaanza kuniuma. Tumbo ilipoendelea kuniuma. Nikaenda hapo kuna nasi. Kamwambia kwanza nikaenda kwa choo. Nikahara. Nikasema, ama ni chakula yenye nilikula. Mchele na ndengu. Nikanyamaza. Nikaenda nikawaambia daktari. Niko na hara. Kidogo tena kutapika. Nikawaambia na hara na kutapika. Hawaongei kitu. Kasi nikapigia mzee wangu simu. Nikamwambia babalini hata kama mmendischarge. Mimi huko nyuma niko hali mbaya. Na tumbo inauma. Nilikuanga na shuka chini na lala chini. Lala chini wananipata chini wananifukuza chini tena nirudi juu. Haya. Nikashindwa. Siku ya kwanza, siku ya pili. Tumbo ilifura. Nikaanza daktari akashindwa. Wanashindwa. Tumbo hii inafura kwa nini? Na huwezi kuza, huwezi fanya nini. Siku ya tatu. Sasa nilikuwa nalia uchungu sasa si uchungu. Ni kama naharibika kichwa. Haya, daktari tu mwanaume mmoja akakuja akasema, "Huyu mama hata kama mnamwacha hapa, huyu mama halii kwa ubaya. Ni kama anaumia. Mtoe damu." Naenda kunini. Wakatoa damu. Wakaenda kunipiga picha. Hiyo picha sijui ilifichwa ama ilienda wapi. Picha ikuletwa. Kavumilia na uchungu. Daktari akasema hakuna vile tutakuhudumia mama. Na picha haionekani. Picha zako kwa nini zinapigwa na hazionekani? Sasa picha ya mwisho huyo mwanaume huyo daktari. Akakuja akasema this case it's serious.
akanitoa damu, akasema mimi mwenyewe napeleka hii damu ili nitoke na results. Mimi mwenyewe nashughulika, Susan aende apigwe picha. Daktari hivi Brown akani, nilikuwa naomba Mungu pati yako tu daktari mmoja huruma anisaidie. Kweli Mungu akampea. Alipokuja akaenda kidogo, naona tu sign, kaenda theater. Kutoka theater sikujielewa, kumbe wamerarua hii tumbo. Hasa hii tumbo wakakuwa wamewe nini hii matumbo, hati wanataka kuponya, ilikuwa imeoza. Sasa hati vile ilikuwa imeoza, wamekata yenye ilioza, hati walinishona. Mistake ilitokea theater. Sasa hata hii mambo ya kurarua tumbo, kushona tumbo, nimejuanga tu juzi. Walikuwa nasema tu Susan, shida, ulikuwa na shida upande ya choo. Mi nasema, mi nilitoka kwa nyumba yangu vizuri, na nilikuwa na shida upande wa choo namna gani. Daktari mwenye amekuja akaniibia siri. Ni huyo daktari mwenye ananifanya nilikuwa sasa hicho vile hawanihudumii. Inakuja inachoma, inachoma, inachoma huku chini. Nafunga maleso hii. Inachoma, huyo daktari akakuja ati wa stomach care. Akaniambia, Susan, kabla sijaanza kukuhudumia, je, unajua tumbo yako kitu yenye ilikuwa shida? Nikamwambia hapana, nimetamani mtu aniambie. Sijawahi ambiwa. Tumbo yako ilishonwa matumbo. Na matumbo muda yenye wakuwa na kuhudumia ikawa imeoza ndani. Sasa vile ilioza walienda wakakata na wakatoa midomo nje ili watibu hii matumbo waone bado ingali active, ndio watairudisha ndani baadaye. Lakini wanarudishanga na 6 weeks. Sasa ndio nikajua, na nikakumbuka, kuna wakati mwingine watu wa nini walikuja hapa wa media, sijui watu wa serikali wakakuja wakakuwa na wauliza, mimi wakanificha. Ndio nikakumbuka, ndio maana mimi watu wa media walikuja hapa, hata wanafunu wako tu hivi pasia, madaktari wamekuwa wakali, kumbe mimi hao watu waliniharibu. Hapo nikanyamaza tu. Nikaambia hako mzee, mzee pia akashtuka kwa sababu alikuwa aambiwi suluhisho nini kilifanyika. Huku ametoboa mashimo, hati sijui natoa usa. Ingine shimo ingine sijui natoa nini. Mapaipu nikajikuta nimejaa sana, mwili yote ni mapaipu. Lakini sasa nikakuwa nasema, hata kama naumia watoto wangu, watoto ni wazima. Kitu yenye imekuja sasa imenishtua. Imenishtua. Mtoto alikuwa mzima. Babake alienda huko jana. Juzi mimi nikaenda huko, watoto wamenona, watoto wako strong. Nikasema, acha nivumilie kwa sababu wanasema nivumilie. Baba yake, mzee yangu akaona hao watu wanishughulikia. Wacha achukua hatua. Akaenda, akaanza kuandika barua. Akafika mpaka kwa mkubwa Dr. Michoma. Yeye ndiye anasimamia wakubwa wa theater. Vile barua ilifika na akamuomba ati tafadhali tuache, ati tuko na cases mengi, tena ukiongeza hii, ati sasa sisi tutenda wapi? Ati sasa nyamaza tu. Nyamaza tu. Tutakushughulikia bibi yako. Nitaenda nitatumanisha daktari akuje kwa haraka amshone hiyo tumbo ikuwe sawa. Bibi mzee yangu, mambo vile alikuwa ameanza, akapoa tena, akanyamazia. Sasa hakuna kitu chenye wananisaidia. Hawanirudishi kufanya nini? Wanasema wanahudumia wagonjwa wao wenye wako emergency. Wagonjwa wao wenye wako emergency. Na mimi nauliza, mimi nami ni mgonjwa wa nani? Hawani hudumi, siku zimepita, siku zimeenda. Nimeishi, nimevumilia mpaka hata mimi nasema, wangelikuwa wanihudumia, hawa watoto wangeendelea kukufia huko. Na je, to make it worse, watoto hawa, mtoto
huyu anakufaje? Nauliza daktari. Mtoto wangu ni kama amelala. Mtoto amenona hivi, amelala tu. Hata sidhani kama amekufa, ni vile tu pumzi hakuna ndani mwake. Mumemfanyaje usiku wa leo? Anasema, hatu mtoto alizaliwa na ugonjwa tundu kwa moyo. Namuuliza, tundu kwa moyo siku gani? Tundu, mimi mtoto wangu, watoto walikuwa sawa, mumeniambia ngo watoto kwa sawa. Daktari wa kupima watoto, walipiga watoto picha. Mwingine daktari, mwingine hata akapiga ubongo. Akasema ubongo iko sawa, kila kitu kiko sawa. Mtoto huyu tundu imetokea wapi? Tundu imekuja usiku ikaua mtoto. Sasa kweli hiyo kitu ndio mimi nikasema hapo. Pia mimi sasa chenye kimebaki wataniua. Kwa sababu hawanihudumi. Mimi nilikuwa nasema tu mzee vile aliniongelesha. Nikasema, akaniambia Mama Lynn, watoto wako sawa. Cha kufanya endelea kuvumilia. Huyo daktari amesema ataamurisha, ati yeye huwa anaamurisha tu. Ameniambia ni wachane na hiyo maneno. Sasa hakuna suluhisho. Yani, mara ya mwisho kuona daktari, wakati ule, hii kitu ilikuwa sasa imenichoma hii tumbo yote. Hawa surgeon wa hapa. Niliwaona kitambo sana. Walikuja wakaniambia, ati Susan, huyo the same same daktari mwenye alihakikisha nienda theater ile wakati fulani. Akaandika mpaka namba, akaandika namba ya huyo daktari mwenye anatakana nifanyie theater kwa file. Ukiwauliza mzee wangu anaenda kuwauliza, hakuna. Hakuna suluhisho wanachukua. Wamepiga hiyo namba, wenyewe wanasema tu tunapiga namba haingi. I mean inaingia na ashiki simu. Sasa ni kitambo za kubadilishwa. Sasa ndio nilikuwa nasema, sasa mimi haya, ukiomba discharge hawataki. Ukiomba transfer hawataki. Utakaa hapa. Kwa nini hawataki? Huyo daktari aliambia mzee wangu ati hii kitu huyu bibi yako akijaribu kutoka nayo hapa, hiyo hospitali itajua kitu chenye kinaendelea. Hadi sasa tunataka tu akae tu tumhudumie hapa, asiende kwa mahali pengine, na wanihudumie. Hadi kwa sababu ni kesi mbaya sana, hiyo hospitali itauliza kwenye. Na leo mkiniwacha hapa watu wataniua. Kweli. Hata leo wamekatu mbali na mimi. Hata my sisters, hakuna. Hakuna. Na watoto wako naweza kuwanyonyesha? Watoto, ukienda nursery, na hii kitu wanakufukuza rudi kwa wodi. Na haribu environment. Sasa unashindwa. Unaenda kuona watoto dakika mbili, hii kitu imejaa. Inabidi tena urudi. Hata kushika tu watoto wenyewe dakika mbili. Ndio nimeambianga mzee. Sua kupesa hata mwenye amebaki. Tena wanarudi wanakata. Asubuhi walikubali. Wakasema ati huyu daktari akatuambia, huyu vile ameaga, nina kupea advice. Chukua huyo mwingine. Sasa mzee wangu kwenda kuleta manguo. Kuta manguo ndio hii. Mzee kwenda kuleta manguo. Anaenda atituvalisha mtoto atoke, wanakataa tena. Kwani wanakataa? Ati hakukuwa dosi. Sasa sijui ni dosi gani. Na wakwambia wanampea dosi gani? Na wasemi walikuwa na ugonjwa gani, kwa sababu wenyewe wanasema watoto wako sawa. Huku tena wanasema ati. Nikamuuliza mzee yangu, daktari wa asubuhi anaweza kukuambia tuchukue mtoto tena mwingine, anasema ati hakukuwa dosi. Hiyo ni ya wapi? Na watoto sasa wanakula nini? Watoto wamekunywanga tu maziwa ya nani. Nilijaribu wakasema ninunue hizi vitu. Nikamwe maziwa, nikipeana wa manasi. Juu mimi hii kitu kutembea ilikuwa imenishinda. Nipeanenge hapa. Nasi alinijibu akaniambia, hawajawahi fanya hiyo kazi. Kwanza hata ninawashangaza sana, tunapeleka hapo maziwa, wanapeleka nasari. Hiyo ni kazi gani nawafanyisha? Nilirudi na hiyo maziwa nikamwaga kwa sink.
Nikasema na sasa vile sijiwezi kwenda huko. Acha tuikae. Tu sasa tujua na kula nini. Wanakunywanga tu huko maziwa. Unataka. Chenye nataka. Nataka nitoke hapa. Hata kama ni kwenda kuhudumiwa mali pengine. Kwa sababu hao watu si wazuri. Nimeambia mzee leo akisalali hapa. Ninamugwamia kwa mugu kwa sababu yeye ndiye alimleta hapa. Ninamugwamia kama ni nini, nimemwambia hata kama ni nini, niwaache hapa. Na yeye akasema na nikikuacha hapa kitu yenye imebaki utauawa. Kwa sababu mimi iko ya kwamba ati historia hapa. Mtu anakuambia we ukianzisha kwa tu kesi huyu mgonjwa kutakuja amekauka. Ndiyo hata madawa yoyote ni hata saisi, huduma yoyote hakuna. Hakuna chenye wananihudumia.